Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa mara nyingine ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Habakuki sura ya pili na mstari wa tatu. Lakini unaweza kusoma Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea ili uweze kupata maana ya ujumbe na uweze kuleta katika jioni ya leo. Na kichwa cha somo kinasema iandike njozi katika vibao. Iandike njozi katika vibao. Maana ya neno nalotaka kukuletea siku ya leo ni kukukumbusha kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anakumbuka ahadi zake. Ni Mungu ambaye ana mipaka ya ugumu wote wa maisha kwamba unaweza ukamzuia kukufikisha pale ambapo anahitaji kukufikisha. Mungu anazo rasilimali zote ambazo anazitumia kukufikisha katika njozi ambayo tayari alishaiweka katika moyo wako. Hapa anamwambia Habakuki kwamba aiandike njozi katika vibao ili kila aisomae aweze kuiona kwa upesi, na hiyo njozi haitakawia, itafanya haraka kukaribia mwisho wake. Maana yake itatimia ile njozi ambayo Mungu alimwekea Habakuki. Sisi ndio Habakuki wa leo, mpendwa ndugu yangu, ninaamini kabisa kuna njozi ambazo Mungu alikupa, amekuwekea moyoni, na wewe una vipawa na karama mbalimbali ambapo unahitaji Mungu akufikishe katika vipawa vile na karama zile, na uweze kuona matokeo ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ukitendee kazi. Lakini mazingira yanaweza yakakufanya kwa wakati mmoja ama mwingine uweze kufikiri kwamba labda hicho kitu hakiwezi kikamilika. Hakika Mungu anasimama kutimiza neno lake. Ndipo alipomwambia Yeremia, akamwambia kwamba ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ndugu yangu mpendwa, ukikaa katika magoti ya Kristo, ukaendelea kumuomba na ukaendelea kuwa mvumilivu, ukaendelea kumtukuza hata katika magumu, basi ujue kabisa kwamba Yesu Kristo atakufikisha pale ambapo unahitaji kufika. Kumbuka Petro alipokuwa anatembea juu ya bahari, wakati amemuona Yesu Kristo akatoka kwenye mtumbwi anatembea, alikutana na upepo mkali sana. Ule upepo ulikuwa unavuma, na wakati alipokuwa ametembea hatua moja mbili tatu, alikutana na upepo mkali na akawa katika hatari ya kuzama. Kuzama kwake kulitokea kwa sababu ya mashaka. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa karibu na Petro, Petro alipiga kelele akamuita Yesu Kristo akasema, Yesu mwana wa Daudi, uniokoe maana ninazama. Ndugu yangu, usimame katika kweli ya Kristo na uendelee kumuomba, ufanye bidii katika kutafuta uso wake. Lazima atakufikisha pale ambapo anahitaji kukufikisha. Kumbuka, Petro alipokuwa akihubiri neno la Kristo, alishtakiwa na alikata rufaa kwenda kuonana na Kaisari sehemu za Rumi, ambapo walitakiwa kuvuka bahari. Na wakati wakiwa baharini kulitokea upepo mkali, wakawa katika hatari ya kufa. Wale maaskari walikuwa na mpango wa kuangamiza wafungwa wote na Paulo akiwepo. Lakini malaika wa Bwana alimtokea Paulo akamwambia, hapana, wewe hautaangamia na wenzako walio pamoja na wewe, hakuna hata unywele wa kichwa chako ambao utaangamia. Na Paulo akawaambia kwa ujasiri kabisa kwamba hatutaangamia. Kumbuka kule baharini kulitokea upepo mkali, na pale palipokutana bahari mbili, ile mashua ikavunjika. Lakini bado Mungu alipotoa ahadi kwa Paulo kwamba atamuokoa yeye pamoja na watu waliokuwa wakiabiri pale baharini pamoja naye, walishikilia vipande vya mbao mpaka wakawa wamefika kule Rumi, na Paulo akasimama mbele ya Kaisari kujitetea kama ambavyo Mungu alikuwa amemwaahidia katika njozi ya usiku. Ndugu yangu, Mungu amekuahidia mambo makubwa, lakini mazingira unayokutana nayo na upinzani unaokutana nao, magonjwa ulionayo, umaskini, mambo ya biashara hayaendi, masomo hayaendi, ndoa haiendi, marafiki wanageuka kinyume cha wewe, kila unapokwenda ni mikosi, balaa mbalimbali zinajitokeza, unaweza ukawa umekata tamaa. Nikutie moyo kwa neno la Mungu kwamba hakuna neno ambalo Kristo alikuahidi ambalo halitatimia. Andika ile njozi ambayo Mungu alikwambia, alafu ngangane nayo, mwambie Mungu, nakumbuka kwamba uliniambia hivi na hivi na hivi. Ninaomba ukafanye, kwa sababu wewe Mungu haushindwi kitu chochote. Kumbuka mtumishi wa Mungu, Yesu Kristo anahitaji watu ambao wanamwamini hata katikati ya magumu. Yoeli anasema kwamba aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Inawezekana leo una magonjwa, leo umepimwa ukakuta una ukimwi, umepimwa ukakuta una kansa, umepimwa ukakuta una mambo mbalimbali mwili wako ambayo yameangamiza watu wengi. Lakini wewe unayo ahadi ya Yesu Kristo, hautakufa bali utaishi. Siku ya leo mlilie Mungu kwa machozi, kwa sababu hata Ezekia mwenyewe alipoletewa ujumbe wa kufa, aligeukia ukuta akamwambia Mungu, ninajua sawa ujumbe huu umetoka kwa nabii na umetoka kwako kwamba nitaangamia. Lakini ninakukumbusha Mungu,
Mungu kwamba wewe uliniambia nikifanya yaliyo mema, nikikutolea sadaka, nikitafakari neno lako, nikautafuta uso wako, nikija mbele zako kwa hoja zenye nguvu, sitakufa bali nitaishi. Kweli Mungu akasikiliza dua ya Ezekia na akamwongezea miaka 15, na siku ya tatu akaenda nyumbani mwa Bwana akaenda kumwabudu. Ndugu yangu, Mungu wetu sio dikteta. Ukimkumbusha katika jambo lolote kwamba Mungu ulisema hivi, lazima atakuinua kutoka chini, atakukweza, atakufikisha katika ile ndoto yako, hautakufa bali utaishi. Usiangalie nyoka hao wanaokung'ata, usiangalie hao nge wanaoinuka kinyume na wewe, usiangalie matusi unayotukanwa, usiangalie dhiki zinazokuzunguka, muangalie Mungu kwa sababu yeye ni mkuu kupita hayo yote ambayo yanainuka kinyume cha kwako. Nahitaji tuombe pamoja na Mungu aendelee kukushika mkono hata uweze kuiandika ndoto yako na kuiona ikitokea katika uhalisia wake. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana Yesu Kristo uliye mwaminifu na mtakatifu, ninakuomba umbarikie huyu mtu ambaye anasikiliza ujumbe huu na kuutazama. Ukamjaze nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuifikia njozi yake na akashangilie. Na adui zake wakaone kabisa kwamba Bwana wewe ndio uliyesema naye. Ukambariki juu ya adui zake wote kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ubarikiwe na Bwana Yesu aliye hai. Naitwa Pastor Eric Mtalemwa, nikizungumza kutoka hapa nyumbani Mwanza Misungwi. Mawasiliano yangu ni 0766 01 31 59. Nakupenda na Bwana akubariki sana. Amen.